In short, ama wanalizungumzia ile swala humsaidii job. Mimi na job tumezungumza, maisha salama kila kitu basi. Waheshimu tu maamuzi ya mwalimu basi. That's all. Otherwise, to be honest, nikielezea mtoto mtamvunja moyo. Nikiamua na mimi kusema, hatumsaidii job. Mimi sitaki kulizungumzia. Nini kafanya kwa sababu mimi namprotect. Yeye mchezaji mzuri, anaweza kucheza vizuri, anajizana kuja national team na kila kitu. Shamfahamu. Ndio. Niko katika performance nzuri, lakini watu wangelia hata kama nilivyo. Nikitolea ufafanuzi mimi nitamuua wewe. Ah, lakini sasa mwalimu, unajua shida ni nini? Kila mtu anazungumza mza lake, alafu unajua hali inapokuwa namna hiyo kidogo inaleta taharuki, na wewe mwalimu upo, angalau ukisikika inakuwa inasaidia kuzima huu moto. Ame nafikiri jobu mnaamua kumpumzisha tu bana. Of course kafanya makosa, tumesameana, amemalizika, lakini namwaga kulingana mahitaji ya mechi ambayo tunaenda kucheza, sio. Na nafikiri wewe bwana nafasi katika selection nyingine vile mwache arrest, kwa sababu challenge boy hivi anataka kuwa central defender. Ushakwama kwenye national team kwetu sisi, au wangu mimi kidogo mpinga na kuwa central defender iko ngumu kwake kulingana na height na kila kitu, sio. Kwa hivyo mimi nafikiri mwacha kwa mechi za mtoni, lakini all in all ingekuwa bora zaidi kwa mchezaji yoyote ambao utampa nafasi kwenye national team. Hata ukiambua kusema leo wekeza goalkeeper akawa ready kucheza, sio uviko ambavyo stendi ilivyotokezea. Mwalimu, ukizungumza hapo kwamba kwa upande wako Dickson kucheza kama beki wakati ni ngumu kwa kimo chake, katika klabu yake ya Yanga anacheza kama beki wakati na anacheza vizuri na Yanga wanapata mafanikio, mwalimu, watu wanaweza kuwa wanajiuliza hapo. Narudia tena kusema, sijasema kama hawezi kucheza, anaweza kucheza, sio, lakini kwa mahitaji ya timu kwa sasa ushamfahamu. Lakini sasa mtazamo wa Dickson wa Jobu kwenye kikosi cha Taifa Stars kwa baadaye, nafasi yake ikoje? Jobu ni bado mchezaji wa timu ya taifa na kuna wengine wengi hizo. Mbona humzungumzii Muzamiri naye? Ili la Jobu Ili la Jobu limetumelizungumza sana kwa sababu ya kile ambacho kilitokea AFCON kule Ivory Coast, kwamba aligoma kucheza namba 2 na tuache solution ipo hapo. Labda kwa sababu hakuwa mzalendo na nimekaa naye, nimezungumza naye, tumefikiana mwafaka, naona. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunahitaji wachezaji waliokuwa hapo, and then baadaye atarudi kwenye national team. Lakini kiasi fulani unapochagua majeshi ambao wanaenda kupigana na jeshini, doesn't matter who he is, anatakiwa awe mpiganaji, sio. Otherwise ukimchukua mwisho alafu akawa anatetemeka, hayuko tayari kupigana, lakini hata jeshi zima linaweza likapotea, sio. Sijui unanielewa nikisema hivyo. Nakuelewa mwalimu. Shortly tunahitaji wachezaji wazalendo ambao wanaweza kujitoa wakati wowote ambao watahitajika kwenye timu. Mwalimu, umesema nafasi bado ipo kwake kwa sababu ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo baadaye hata ukimuita hatocheza tena beki wa kati, anatakiwa acheze beki wa pembeni. Sasa kabla sijamaliza, manake the last time wakati naongea naye baada ya mechi imeisha, aliniambia anaweza akacheza kama kutakuwa na injury yoyote, mchezaji kama labda ikienda akaumia na nini, tunaweza ungeweza kucheza, kama ndio ningeweza kucheza. So why come? So why not? Lakini umesema mwalimu kwamba milango iko wazi, kwa hiyo ukimuita tena utamuita kama beki wa pembeni, hautomuita kama beki wa kati. Inategemea atacheza mechi na nani. Inategemea tunahitaji mchezaji wa aina gani katika hiyo mechi. So yeye ndo mwingine yote, mimi nitachagua mchezaji kulingana na mechi ambayo tunacheza. That's all. Nimeona mchezaji hata wewe nataka nikakuita nikiona nafasi Tanzania. Ndio. Nikiona unaweza kucheza katika nafasi fulani na utanisaidia, naweza nikakuita.